kuna mwingine amekuja tunania pengine ametafuta namna atapata vipi namba ya salama. Unaona pale akifika, mimi bana sijaimba, mimi niko na shida na salama. Kwa hiyo ndio inavyokuwa kidogo challenge yake. Kila mtu ana lengo lake binafsi. Nakuomba nendea usitoe mimba yangu eh. Mungu akileta kwa mfano salama ndio ungekuwa naelea si bora utoe tu hiyo mimba. Kwa sababu za kidini ngeeka, lakini yeye singetaka awe na mie. Kaka kuimba bado, asante kwa kushiriki. Asante kwa kushiriki. Sema na zawadi ya madam. Ah, mpempe. Afu mbona unapendwa sana? Afu imejishana na kucha zake. Madam mara unabaki. Bado kidogo imejishana gauni. Wewe unajua tu mwanzo, wewe unajua. Asante sana kama. Utamtafuta huyu saa 6 za usiku. Huyu? Ah, gochukua. Afu imeandikwa Madam Rita. Kanishonea. Nimeshonwa na uzi. Kwani vingine vinashonwa nani? Kamba. Shanga.